Jinsi ya kutumia DigiKuwa kupitia data ya huduma ya ziada isiyo na muundo, yani USSD. Unaweza kutumia DigiKuwa katika simu ya mkononi yenye uwezo wa kuingia mtandaoni, yani smartphone, au simu isiyo na mtandao kwa jina la mtaa kabambe. Ikiwa unatumia simu isiyoingia mtandaoni, bonyeza nyota 384 nyota 50 alama ya reli au hashtag. Kama unatumia simu inayoingia mtandaoni, yani smartphone, bonyeza nyota 384 nyota 50 alama ya reli au hashtag.